Mjadala kuhusu iwapo bunge lina mamlaka ya kufanya mabadiliko katika mswada wa kurekebisha katiba unaendelea kuchacha. Hii leo kundi la maseneta wa muungano wa NASA wakikutana kujadili swala hili baada ya spika wa bunge la kitaifa na mwenzake wa seneti kuipa kamati ya pamoja ya haki na sheria muda zaidi wa kujadiliana na kuwasilisha ripoti. Duru zinaarifu kuwa kumekuwa na mvutano katika kamati hiyo. Je, maoni yaliyokusanywa na kamati hiyo kutoka kwa umma yatafanywa nini? Na je, mswada huu unaweza kubadilishwa? Parliament is not a voting machine. Parliament is accountable to the people. So when there's an issue before it, the people want to hear what parliament says about it.